Connect. C'est Georgie. Alors, comment on se sent quand on se marie aujourd'hui? Bah, le monstre, hein, tu connais. Toujours en force. Toujours prêt. Qui se prépare. Il faut, hein. On nous a dit en plus qu'il fallait s'attendre on à beaucoup de choses. On a tous les éléments qu'il faut. Et le soir, on va montrer. Thank you.
Watukufu mabwana harusi. Ingazi cha Isaikansi. Ziwa yonde saya fano wema Shikango jumte sabaho tese ya humo ya huma divo Ya Rasul Allah Wanastahimu Wanusongi wanusalimu ala malla nabiya baadahu wa baada Kwezi tengwa jitukufu Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh Assalamu alaykum. Gartowa wa mahari amani hali ya kawaida 2 million sai mungu sana. Maradzi maradzi. Ndio. Gauni la bibi harusi misanuro. Monsieur Laurent Woyi Demze. Wende mru bukao abayinu kubaliyo leda hoi. Hakamlola. Halola hangmane da hola. Tungana kauhani hono ta intafura. Kuna jomanzai tundaye mtina asara. Wana hunda utona sha yenge hakina bendaye. Na wendo toabibu ye uju ondo soza angundawe. Yende wa unikaza latha. Zani lohama Osiraji sana miya njitimu yangu na ye Ibari sae mshini wa wahatu Shamsudini Ah c'est tout, comme prévu. Aujourd'hui tu seras la femme la plus heureuse du monde. Wewe wangu kahisa sifa mana kocha wewe
shama yemanara tungulana isiana ranguma ko uchoshida yamenya izora panga binaye haswa swa wendo daika ndume yangu ndawe samba mina wepaka mahachana leo tichanisi wonese wonamba mi waho angu kojawe ni anjinga itimia eni wahatunge Yeah.